mutisa wena chivoku sarile nga sadu December. Anti Vipers Sports Club baku futiza Sports Club Villa. Muchikopo cha Zam Uganda Premier League home bila kusarika sa kumi ya zora kru. Singa tuwale bini pavilion. Stanzo mtuwalo kumu. Uwefe mtirashe mkumi tano. Muje! Mulawe Vipo manobweba kabana. Simanyi Vipo obo ulira. Wadada, wadada kwa kakaire kakaire kezron kezron tu saki sambu wadu. Go! Watch it go! Powered by Kima Summit. World of you understand.